Nao niko Mbeya. Nakataa kila mipango ya mwovu ibilisi shetani ya kunifanya nitamani wanawake wa Mbeya. Kisa kuna baridi. Nataka nikaondoke nikiwa hivi vinivyokuja. Sitaki kujishikisha na mambo yote ya zinaa. Simama na mimi nipiganie, hata zipigwe simu, hata zingie DM gani, sitajibu, sitapokea na sitaalika mwanamke yoyote hapa nilipo. Kanisimamie ili swala liweze kuisha salama. Halo? Nani? Agata. Wawaga. Uko Mbeya. Unaishi Mbeya sehemu gani? Mimi nipo telefoni hapo sasa. Kama una kazi njoo tembee tembee tu hapa hivi. Tembee tembee tu kupiga picha. Vina muda. Nya, vina muda asi.